One of our biggest strategic pillars ni huduma ya afya ama health and especially maternal health, ili kushughulikia wamama wenye wako na shida yoyote ya afya. Nimeweza kutembea pamoja na waziri na tumeweza kuona wamama ambao wamehudumiwa. Up to now tumefikia screened 300 wamamas na 50 of them wamekuwa admitted ili kushughulikiwa kwa ili hiyo shida itatuliwe. So dieta nilifaulu. Si kuona shinda yoyote na si kuogopa wakati nifika huko. Nikiwa nasikia uoga kidogo, lakini wakati nilijiachilia mikononi mwa Mungu, nikatibiwa kabisa kabisa mpaka nikaambiwa mama umeisha. Lengo letu haswa ni kuhakikisha wanawake ambao wanaishi na fistula watatibiwa bila matibabu. Pia lengo letu lingine ni kufunza wafanyikazi vile kumefanywa devolution nchi hii ya Kenya. Tunataka hata madaktari ambao wako nyanjani ama mashinani wawe na hii uwezo wa kutibu fistula na kuzuia. Sasa niko CT from fistula. Asante Safaricom Foundation.